wetu wako ange kuhakikisha haupitwi na lolote. Na tuingie sasa katika kaunti ya Kirinyaga. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi amekuwa kizuru vituo mbalimbali, kituo baada ya kituo kuangazia kinachoendelea. Na cha mno ambacho wametueleza hii leo ni kuhusiana na ile fomu 38 A na B ambayo itakuwa ikitumiwa katika kupeperusha yale matokeo ya yule mwaniaji useneta ambaye jina lake halikuwa limewekwa kwenye karatasi za kura. Murimi Mwangi, kuna vituo kama vine hivi ulitueleza kuwa matokeo bado hayakuwa amefika. Je, kufikia sasa hali imebadilika? Na mshukran sana mwenzangu Zubaida. Kufikia sasa dakika chache kabla sijafika hapa kuweza kuzungumza nanyi, hatuko tumepokea matokeo yote kutoka maeneo bunge yote manne ya kaunti hii ya Kirinyaga. Hapa nilipo ni katika eneo bunge la Kirinyaga ya kati, ila ningetaka tuangazie macho yetu kwa swala ambalo limekumba maeneo tofauti ya nchi, hasa kufuatia zile tetesi za upinzani kuhusiana na matokeo ya urais. Na pamoja na producer wangu tukachukua vituo viwili vya kupigia kura hapa katika eneo bunge hili. Kituo kimoja kinaitwa Kiabarikiri na kingine kinaitwa Kariya Secondary. Na tunachotaka kufanya kwa sasa ni kubainisha uhalisia wa matokeo ambayo yamo katika fomu hii ambayo ilijazwa na maajenti wa wakilishi ama walikuwa wakiwania urais katika kinyang'anyiro hicho kilichofanyika jana. Na tukachukua maeneo haya mawili ya kupigia kura tofauti, kisha tukaagiza maafisa wa IEBC hapa kutusaidia kupata vile vifaa vya KIEMS ambavyo vilitumika kutuma soft copy ya matokeo haya ambayo yalikuwa yamekwisha jazwa, na pia kuwawakilisha mama agenti wakapiga sahihi. Na hivyo tutaanza na kituo hiki cha Kariya Secondary School. Unavyoona fomu yenyewe matokeo yamekwisha jazwa hapa, na pia ukitizama kwa karibu unaona pia maajenti wamepiga sahihi. Sasa tunachotaka kubainisha ni iwapo matokeo haya ambayo unaona kwenye fomu hii ambayo imeletwa moja kwa moja hapa katika kituo cha kuhesabia kura ama kujumlisha kura katika eneo bunge hili yanawiana na yale ambayo yalitiwa kwenye kifaa cha KIEMS ambayo ni miongoni mwa yale ambayo yaliweza kutumwa Nairobi na kuweza kutoa ile idadi ambayo umekuwa ukiona ya jinsi matokeo yanavyozidi kuongezeka pale. Na labda tukipata usaidizi kwa afisa msimamizi, tukianza na kituo hiki cha Kariya Secondary, kama tunaweza kufungua labda kwa KIEMS tuone ile form ambayo uliweza kutuma na ambayo afisa msimamizi alituma kwenye kwenu na pia Nairobi. So unaona kama hii sasa ni form 34A ya presidential election results. So hii copy ukienda hapa kwa KIEMS unaenda kwa view, unaweza ona hizo results moja kwa moja. Unaweza ona huyo John Ekuru Aukot hapo na pata mbili. Naona Mohamed Abduba Dida hapo na moja. Naona Shagala Jirongo hapo na 0. Naona Japheth Kavinga hapo na 0. Naona Uhuru Kenyatta hapo na 488. Naona Michael Wainaina hapo na 0. Unaona Joseph William hapo na 1. Naona Raila Odinga ODM hapo na 6. Halafu hii fomu ndio hiyo. Unaona hapa. Unaweza kuzoom labda kwa karibu. Hii only kwa unafanya hivi kwa back office. Ukiwa administrator unaweza download. Sasa ni hiyo tu ndio hiyo fomu iko hapo. So ukiangalia hapo ndio tumetuma Nairobi na hii kaletwa kama manyo copy hapa kwa Tallying Center. So hata ukijaribu kukombea kile kiko hapa ni hiyo copy, ni hizi. Halafu scan copy yake ndio hiyo. Na hiyo ndio ilitumwa huko Nairobi na ndio pia ilitumwa hapa Tallying Center. Na kabla tujeza kuzungumzia ile form ambayo itakuwa na matokeo ya mwisho hiyo 34B, wacha tutizame kituo kingine na ningetaka tuangazie teknolojia tofauti. Manake wajua kufungua hiki kifaa cha KIEMS kuna hii stakabadhi ambayo lazima iwe hapo ndio uweze kufungua hicho kifaa cha KIEMS, na tuhakikisha kwamba kwa sasa hichi ndicho kifaa cha hiki kituo kinaitwa Kiabarikiri Primary School. Unaona hapa, tuweze kuangazia tuone kama hiki ndicho kifaa cha KIEMS kilichotumika hapo. Nam ana scan ndio tuweze kuangazia tuone. ndio hiyo, anascan tuweze kupata kama hicho ndicho kifaa chenyewe, kisha tuweze kuangazia matokeo ambayo yamo kwenye karatasi hii ya 34A na yale ambayo yamo kwenye hiyo mashine. Sijui labda inachukua muda gani kufungua, afisa msimamizi? Inachukua muda kidogo sana. Inachukua muda kidogo kabisa, na mara moja inaweza kufungua kituo sasa. Na wajua Zubaida, umuhimu wa shughuli ambayo tunaifanya hapa ni kwamba wajua kule Nairobi kumekuwa na tetesi kuhusiana na zile results ambazo zimekuwa zikitumika, na kama unavyoona hapa tumeweza kudhibitisha kwamba kifaa hiki ndicho kilichotumika kwenye kituo hiki cha Kiabarikiri Primary School. Labda kama anaweza kufungua sasa tuweze kuangazia fomu yenyewe. Kifaa kimefunguka. Hapo kwa president unafanya view ndio uweze kuona hiyo result yake. Hicho. Kisha wacha tuangazie matokeo. Nikitizama kwa karatasi ambayo imejaza matokeo hayo, Ekuru Aukot akona kura 2, ni vivyo hivyo kwa KIEMS. Dida Abduba akona 2, na pia ni 2 pale. Kaluyu Japheth Kavinga akapata 1. Kavinga tuweze kuthibitisha manake akona 0. Akona 0, pale ni 0. Uhuru Kenyatta akapata 439. Ndio hiyo. Aha, tuko na Michael Wainaina akapata 0. Na Nyaga Joseph William Mpiga akapata ningali ni 0 pia. Raila Odinga akapata 2. Na hiyo ndio shughuli inayoweza kuendelea hapa. Kopi yake ndio hiyo. Ukiona kama tungeweza kusum, ungeweza ona agents wale watu wamesign. Unaona ni wa chama zote, kuna Jubilee, kuna NASA, kuna na Kenya, kuna maendeleo chapchap, independent candidate. So wote walishuhudia na wakatia saini. Na ndio hiyo ndio unaona hapa. Kama unaweza ona ndio hiyo tumescan hapa. Na ndio tukaweza kutuma. Na mshukuru sana kwa wakati wako, manake sababu ya muda tutaweza kuangazia sasa ni nini ambacho wanafanya kwa ile form 34B ambayo sasa ndio itakuwa na matokeo kutoka kwa vituo vyote vya kupigia kura kutoka kwa eneo bunge hili. Manake kumbuka kulikuwa na yale maamuzi katika mahakama ya juu, maamuzi hayo pia yakashikiliwa na mahakama ya rufaa kwamba matokeo ambayo yatatangazwa ya urais katika eneo bunge ndio ya mwisho na ndio atakuwa akipeperusha hadi Nairobi ndio tuweze kujua mshindi ni nani wa urais. Tukizidi tu kusubiri pia matokeo ya ugavana, ubunge na uwakilishi wadi katika eneo hili. Kwako Zubaida. Murimi Mwangi, umetuelimisha mengi sana ukiwa na yule afisa msimamizi wa kile kituo, kwa sababu wengi wamekuwa kiuliza nini ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na hizi fomu. Mtazamaji, jinsi taratibu ambazo wametuonyesha Murimi Mwangi ndio zitaendelea katika vituo vyote 40883 kote nchini kuthibitisha iwapo kweli matokeo yaliyotangazwa yanaambatana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa ama kile ambacho kimenakiliwa katika zile fomu, na ndio mchakato ambao mwanzo ataendelea nao kwenye mahojiano, kwa sababu katika kituo kikuu tumeona Matambo akitueleza kuwa hakuna wakati